aina tofauti za ndege licha ya masomo yake kukatika ghafla kutokana na hali ngumu ya kifedha. Ndoto ya Esbon Wainaina kutoka katika eneo bunge la Kiharu kaunti ya Murang'a ilianza alipokuwa mchanga, ambapo alianza kwa kuunda mifano ya ndege kwa kutumia karatasi na mabawa ya kuku. Palipo na nia pana njia. Bila shaka ni kauli ya Esbon Wainaina mwenye umri wa miaka 23 inayotukaribisha katika kijiji cha Gaitega, eneo bunge la Kiharu katika kaunti ya Murang'a. Ni kijana ambaye kwa sasa anaunda mifano ya ndege kama hii. Haya yote anayafanya ikifahamika bayana kuwa masomo yake yalikatika ghafla kutokana na hali ya uchochole. Mama yake Esbon, ambaye alikuwa mdhamini mkuu wa masomo ya Esbon, alilazimika kuacha kazi ili amhudumie mama yake mgonjwa. Wakati nilipofika kwenda attachment, sikuweza kuenda kwa sababu ya kukosa kumaliza shule. Hivyo nilijaribu kufanya harambee, nikajaribu kuomba pesa, kuomba usaidizi wowote wa kifedha ama sponsorship ama scholarship, lakini sikuweza kufanikiwa pale. Watu wetu tukipata vijana kama hao walio na maono kama vile huyo kijana aliye nayo, tumsaidie bila kusita, kwa sababu utajiri utaingia nchini Kenya, sio ati kwao nyumbani peke yake. Tukashikana sisi sote walio na uwezo, tumsaidie mpaka afike kiwango ile anatarajia kufika. Ndoto ya Esbon ya kupeperusha ndege ilianza akiwa angali mchanga, ambapo alikuwa anangoja wanapochinja kuku na kutumia mabawa kuunda ndege. Wakati mwingine angetumia karatasi alizoziwasha mradi zipae angani. Kwa sasa ana uwezo wa kuunda hadi ndege kubwa za kusafirisha abiria na mizigo kama Boeing 777. Umakinifu na umahiri unaoonekana katika miundo hii unaashiria mtu aliye na ujuzi wa darasani. Lakini haya aliyasoma kivipi? Niliposhindwa kuendeleza masomo, sikumalizia kusomea pale. Nilijifunza nikiwa nyumbani, ambapo nilikuwa nanunua na itisha rafiki zangu vitabu ambazo wanatumiwa shuleni, material wanazosoma, nami naja nasoma peke yangu hapa. Na kutokana na hiyo knowledge ndio nikajua vile ambavyo hivi vyombo huwa vinatengenezwa. Na sasa huwa natumia elimu niliyopata pale shuleni kutengeneza ndege. Esbon anatusimulia uchungu aliyoupata katika juhudi za kujaribu kupata masomo ya juu. Kwanza kabisa, alifanikiwa kupata alama ya A katika mtihani wa kidato cha 4, jambo ambalo lilimpa tabasamu la kupaa angani. Ndoto ambayo ilikaribia kufika alipojiunga na shule ya urubani kufanya kozi ya kuwa mhandisi wa ndege. Esbon anawaomba watu wote wenye nia njema kuingilia kati na kumsaidia kuendelea na masomo, kwani kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Kwa sasa Esbon anashikilia msimamo wa kuwa kamwe hata kufa moyo hadi pale ambapo ndoto yake itatimia. Yote 9-10 ni kuwa kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kusonga ugali. Ojuang.